gani ndugu yangu popote pale ulipo? Leo ni siku nzuri kabisa na sauti unayosikia ni Simon Mzwanda kikungurumishia matangazo haya kutoka jijini London nchini Uingereza katika studio za Town African TV. Na jambo kubwa siku ya leo ni tukio kubwa la kihistoria lililofanyika tarehe 16 ya mwezi wa 7 2022. Na tukio lililoongozwa na ubalozi wa Tanzania Uingereza kwa kushirikiana na Watanzania wote waishio nchini Uingereza. Tukio lililokutanisha Watanzania wote wanaoishi nchini Uingereza, lakini pia ilikuwa ni siku ya kusherekea siku adhimu ya Kiswahili, ambapo kimsingi dunia ilisherekea siku hii siku ya tarehe 7, nasi hapa nchini Uingereza tulisherekea siku hii siku ya tarehe 16 mwaka 2022. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika session ya asubuhi. Na hebu tumsikilize mshairi wetu nguli kabisa katika tasnia hii ya mashairi, na hapa si mwingine ni Fred Macha, ambaye yeye anatuletea ushairi hapa mzuri kabisa. Mikono juu, kama umesikia sana, mikono miwili juu. Shaban Robert oye! Sasa Shaban Robert aliishi miaka 70 80 iliyopita akiwa kijana kama sisi hapa. Aliandika shairi ambalo tulikuwa tunalisoma tukiwa wadogo shuleni, labda mwingine mnalikumbuka. Titi la mama litamu hata likiwa la mbwa. Titi la mama litamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyo kubwa. Toka kama mlizamu funika palipozibwa. Toka kama mlizamu funika palipozibwa. Titile mama litamu, ingine halishi hamu. Titile mama litamu, ingine halishi hamu. Pa, inaomba tuseme pamoja. Titile mama litamu, titile mama litamu, ingine halishi hamu. Mama litamu, ingine halishi hamu. Haya. Titile mama litamu, ingine halishi hamu. Pa, pa. Lugha yangu ya utoto, hata sasa nimekuwa. Lugha yangu ya utoto, hata sasa nimekuwa. Titile mama litamu, ingine halishi hamu. Kiswahili, asante sana. Swahili kwa Kiswahili, asante sana. Swahili na siku ya Kiswahili, na kile ujumbe ni nini kwa wana diaspora? Naam, nashukuru sana bwana Kikeke. Labda nijitambulishe tu, mimi naitwa Balozi James Bwana, ni balozi na mkurugenzi naisimamia masuala ya diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Katika maadhimisho haya ambayo tunayahitimisha jioni hii kwa burudani, tulianza tangu asubuhi ambapo wana diaspora kutoka kona na pande mbalimbali katika falme ya Uingereza walipata nafasi ya kujumuika pamoja na kukaa pamoja katika chumba hiki kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja. Moja, maadhimisho ya siku ya Tanzania, lakini mbili na mahususi zaidi maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani.
Kwa tulizani kupitia siku hizi na maadhimisho haya muhimu, na kwa kuwa ndio kwanza wa Tanzania katika eneo hili mlikuwa mmemaliza kutoka katika lockdown kwa kipindi kirefu, tukasema basi ubalozi ukaona maadhimisho haya ya safari yafanyike katika umahususi na ukubwa wake wa pekee, na ukaalika participants wengi kutoka sehemu mbalimbali ndani ya falme ya Uingereza. Tumeshuhudia watu wa umri tofauti, watu wazima, watoto, wazee wamejumuika na kufurahi kwa pamoja kusherehekea siku hii ya Tanzania. Na kupitia hadhara hiyo tumejumlisha pia taasisi mbalimbali za kifedha kutoka nyumbani ambazo zimekuja kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa kuwahimiza na kuwahamasisha Watanzania wetu waliopo katika diaspora juu ya umuhimu kwanza wa kukumbuka kuwekeza nyumbani, lakini pili wa kukumbuka kutumia fursa mbalimbali za kujiwekea masuala ya kiuchumi, lakini kutoa mchango wao kwa jamii ya Tanzania. Na kupitia hadhara hiyo tumewashukuru Watanzania wa diaspora wa hapa Uingereza kwa michango mbalimbali katika sekta za elimu, katika sekta za afya, na kwa michango yao pia katika swala zima la uwekezaji katika masuala mbalimbali pale nyumbani. Tunadhani kwamba ni jambo zuri, ni utamaduni mzuri, na katika ujumbe ambao nimeongea pale ndani pamoja na mambo mengine nimekumbusha kwamba mkusanyiko wa aina hii unazidi kuleta umoja baina yetu. Na tunataraji na nimetoa wito kwa viongozi wote wa jumuiya za Watanzania katika falme hii ya Uingereza waendelee kuwakusanya Watanzania na kuwaweka pamoja ili kwanza kudumisha mshikamano, lakini pili kuwakumbusha kwamba kuna nyumbani na ni lazima tutimize wajibu wetu wa kuwekeza kwa ajili yetu, lakini pia wa kurudisha kwa jamii kule nyumbani. Kwa hiyo zaidi hayo nimewashukuru pia diaspora na kuambia kwamba katika mwaka tuliomaliza mwaka 2021 tathmini imeonyesha katika upande wa fedha zilizotumwa nyumbani jumla ya takriban dola za Marekani milioni 569.3 ziliweza kuwa recorded kama remittances kutoka kwa Tanzania diaspora wote waliotuma fedha nyumbani. Humo ndani katika kiwango hicho wapo pia diaspora wa falme ya Uingereza. Lakini pia tumeangalia, tumeona kulikuwa kuna nyongeza kwa sababu katika mwaka ulioishia mwaka 2020 palikuwa na jumla ya dola za Marekani milioni 400. Kumbe pamoja na kwamba palikuwa na janga la corona na watu walikuwa hawaendi makazini, lakini bado Watanzania wetu walikumbuka nyumbani na waliweza kutuma. Na hivyo ni kupitia vile vyanzo tu rasmi ambavyo tuliweza kurekodi na kupata kiasi. Kwa tumejiwekea malengo na kupitia mkutano huu tumewahamasisha zaidi kwamba kwa mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza basi wajitahidi kuwekeza zaidi, wajitahidi kutuma fedha zaidi nyumbani kupitia sasa mifumo rasmi ili tuweze kurekodi hicho wanachotuma. Lakini nimewaambia pale ndani kwamba tumebahatika kupata watu mbalimbali kutoka taasisi za uwekezaji. NSSF walikuwepo, nani UTT AMIS walikuwepo, na takwimu zimeonyesha hadi kufikia mwaka 2021 mwishoni jumla ya shilingi bilioni 3.9 zilikuwa zimewekezwa nyumbani kutoka tu kwa segment ya diaspora. Lakini sio hivyo tu, kupitia kampeni za kuhamasisha diaspora kupata makazi bora jumla ya shilingi bilioni 2.3 kutoka kwa diaspora ziliweza kupitia National Housing kwenda kununua mradi wa nyumba bora wa Hamidu City Park pale Kigamboni. Kwa hiyo kwa muhtasari tu hii inaonyesha kwamba diaspora wa Tanzania popote walipo duniani wanao mchango wa dhati katika huduma za kijamii, katika kuchangia uchumi wetu, na ni lazima tuwashike mkono tuende nao pamoja. Kwa hiyo ndio ilikuwa message ya leo, na mimi nina furaha kwamba kama mkurugenzi wa masuala ya diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje, lakini naye pia mwenzangu mkurugenzi wa masuala ya kimataifa na uratibu wa diaspora kule Zanzibar, kwa pamoja tumejiwekea lengo kwamba tuendelee kuhamasisha diaspora wetu basi waweze kujisikia kwamba ni Watanzania wenzetu wanakumbukwa na serikali inawatambua na inawathamini. Mengine mengi ambayo wanaendelea kuyasubiria ni kama ambavyo wamesikia viongozi wakuu wamekuwa wakiyatolea taarifa mbalimbali kwamba kuna mambo mazuri yanaandaliwa, mifumo mizuri itawekwa sawa kisheria na kadhalika. Kwa hiyo waendelee kuwa wastahimilivu, waendelee kustahimili. Mambo haya yatakapokuwa yamekamilika basi mamlaka itatoka na watapewa sasa utaratibu. Lakini pamoja na kwamba tunaendelea kusubiri, wenzetu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa tayari wameshakwenda hatua mbele moja. Wameona kwamba si busara sana kumuacha kila mtu alazimike kusafiri kutoka kwenye kona ya dunia kuja mpaka nyumbani kwa ajili ya kupata kitambulisho cha NIDA.
wametengeneza utaratibu na kwa kuanzia watafanya kama pilot study katika falme hii ya Uingereza katika robo ya pili ya mwaka tuliouanza, kwa maana ya kwamba kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 30 Desemba itatumwa timu ya wataalamu kutoka NIDA kwa ajili ya kuja kufanya usajili, na kwa maeneo ya wenzetu wale wenye sifa basi wataweza kupata vitambulisho vyao moja kwa moja kutokea hapa falme ya Uingereza. Kwa nitumie pia hadhara hii kuwatangazia wenzetu wao kwamba basi wajitokeze kwa wingi wale wenye sifa, na wale ambao tayari kwa nyakati tofauti walishakamilisha procedure za kupata vitambulisho hivi lakini walishindwa kuvichukua kwa sababu ingewalazimu kusafiri mpaka nyumbani, basi wajitayarishe, timu ile itakapofika wataleta nyaraka zao na utaratibu utaweza kufanyika ili waweze kuchukulia vitambulisho vyao hapa hapa katika falme ya Uingereza. Nawashukuru sana kwa kufika, nawashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuongea na nyinyi machache kwa jioni hii. Burudani bado tunaendelea kule ndani, basi nisiwakawizi, turudi tuendelee kufurahi na Watanzania wenzetu. Asante sana.